Ni kweli watu tunarogana hapa TikTok. Inasemekana ule mrembo wenu mkiandika jina na kublokwa. Inasemekana ule mrembo wenu mnayempenda zaidi, mambo si hali, mambo yake yamebadilika. Mambo yamekuwa kama nani, darubini ya shepanze. Unaambia nyota is nyotaring. Akafanyaje? Akaanza kupiga simu kwa mganga. Alivyopiga simu kwa mganga akaambia nyota yangu imebadilika, watu si kama zamani, tatizo ni nini? Akaambiwa nyota yako ambayo unaitumia siku zote si ya kwako, unatumia nyota ya mwenzio. Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you never miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. Ukipalilia makaburi ya ndugu zako, huruma ni estate kama alivyosema Yus Truly hapo. Sasa basi, Team White na wakubali sana, Mungu wabariki sana. Maana Team White haimaanishi kwamba sisi ni timu. Ni umoja wa Team White inamaanisha watu wenye roho safi. Hatuna ubaya na mtu, hatuna ugomvi na mtu. Tatizo letu ukituchokoza tu ndo tunakuwa wabaya. Lakini hivi roho yetu ni nyeupe, kutu nyeupe. Na yote aliyopo hapa kunywa chai, Mungu akubariki sana. Unywe chai kadri uwezavyo. Chai legit, chai haina mambo ya pembeni pembeni kona kona, hapana. Tunaongeaga mambo yanajitokeza, mnayaona. Nafikiri mmeshafuatilia sana, kila nikileta chai lazima iwe legit. Sasa basi, tunaanza na huyu hapa. Huu muuza dhahabu za online. Muuza dhahabu za online maana yake, nikisema hapo kuna watu wanasema muuza dhahabu ni nani? Mbona hivi? Na wafungulia kodi. Mambo ya forex online. Mnatakia mfunguke, mjifunze. Nikisema muuza dhahabu online, mambo ya forex online, wanauza pesa huko, vitu vingine. Yaani ndio hivyo. Msianze kuniuliza muuza dhahabu ndo nani tena? Fungua akili. Hapa ni darasani, lazima tuende nalo. Muuza dhahabu hapa, yaani nimewasaidia mambo ya forex. Inasemekana bwana pressure ilikuwa imembana, mambo yalikuwa si mazuri. Unaambia juzi jana alikuwa na harisha ile mbaya, mkundu sha. Unaambia mkundu ulikuwa unakemea, mkundu wake ulikuwa unakemea mashetani. Unajiuliza mashetani gani? Mashetani ya chooni. Unaambia hali ilikuwa si hali. Alivyosikia mpenzi wake au mwandani wake kwamba ana ngoma, ana si niliwaambia jana, by the way, katika chai ya jana niliwaambia, nilikuja kuhakikishia kuambia kwamba yule dada yetu ni mgonjwa hasa, na sizungumzi kwa ubaya, ni kwa sababu wengi mko mnajiuliza mbona kwamba ni uongo namna gani. Nikaja ni kwenye chai ya jana nikamwambia legit ni mgonjwa kabisa. Nilipata mpaka mimi makaratasi yake ya hospitali, mpaka dawa ambazo nazitumia nilipata mimi. Na baada ya hapo, kumbe alikuwepo hapa na Sudo akanisikiliza. Alivyonisikiliza ameenda kufungua live akaniprove, akanambia ni kweli mimi naumwa na dawa ni kweli natumia, na yeyote ambaye aliwahi kugusa kwa hii kinembe tayari pia ni mgonjwa. Na ndivyo kulivyoenda jana. Sasa unaambiwa huyo kijana, unaambia juzi ya kulala asinzie, alikuwa na harisha. Baadaye guess what? Hamjua hata kuangalia. Akapima. Ayana barikiwa sana. Shukrani. Jazakallah khair. Huyu Ayana ni nani jamani? Ayana. Wow. Ayana. Mashaallah. Huyo Ayana ni nani? Ayana, Mungu akubariki sana, akujaze kheri zaidi. Jazakallah, shukran. Unasikia bwana? Baada ya hapo kijana alichokifanya ni kitu gani? Akapima. Alipopima akaambiwa na daktari kwamba hawezi kupata majibu kwa uharaka haraka hivi. Inabidi asubiri miezi mitatu mingine. Akaja akawacheza. Akaenda akapata kipimo cha wajawazito.
kipimo cha wanawake wenye mimba ndo kimeletwa online juzi mkiwa wote, akapima nacho. Wewe ulisikia wapi mwanaume anapima anapima ukimwi kumbe anapima mimi? Niua TikTok, mtakuja kuniua, mtakuja kuniua. So akaona pressure imepanda na hana cha kufanya, inabidi hapa acheze na akili zenu, ndo akaja na kipimo cha wanawake wenye mimba. Kile kipimo kilichokuja pale hasio kile cha kupima mambo ya ukimwi, hapana. Aliambiwa asubiri for 3 months ndo atapata majibu, lakini kipimo kilicholetwa jana na juzi mlichokiona online ni cha wanawake wenye mimba, ndo mlicholetwa pale. Kila mtu legit, hapa ni legit. Nawaambia mambo ya ukweli, mambo ya mtu ambaye alimsaidia pharmacy. Unajua hapa jamani, Boskani aminini na minini, Boskani napendwa, wallahi billahi na uhakikishia napendwa. Unajua vitu naletewa huko Instagram huko, naletewa vitu vya ajabu ajabu, mpaka mwenye natoa macho kama Lucifer. Nasema Lucifer popo, Lucifer ni peshi mwenye jicho moja. Jicho moja liko Kongo, lingine liko Burundi, aeleweki. Naletewa vitu vya ajabu ajabu. Sasa daktari ndo naniletea ushahidi, anaambia ukijana bado walikulana last year na mwezi wa tatu walikulana. Mwezi wa tatu juzi walikulana pia. So alipima mara ya kwanza, mambo yakaenda senege mnege. Mara ya pili ndo ameambiwa, ambayo ilikuwa jana, ameambiwa asubiri for 3 months, lakini kipimo kilicholetwa pale ni kipimo cha wanawake wenye mimba, sio kipimo cha ukimwi. Nafikiri tumeelewana, naomba ni focus. Hapa TikTok kuna jamaa anaitwa, jina lake nimelisahau kidogo, naenda kwenye chai ya pili, kwenye page ya pili, so tusisumbuane. Kuna jamaa ana dread, samahanini sana, kuna jamaa mmoja ana dread. Kuna jamaa mmoja ana dread, ana dread zake amezifungia hapa mbele, hapa hivi. Mweupe mwembamba, anaingiaga live sometimes, anakuwa amelewa, lakini anaishi na mwanamke. Nilishai kumuona kwa mwiti zamani. Hebu nisaidieni, ni jamaa mmoja hivi, mwembamba, mweupe kidogo, amefuga dredi. Nani? Gathoni, I think kama jina ndo hilo. Ni mweupe kidogo. Hebu ngoja niwaonyeshe. Ngoja niwaonyeshe, then mniambie. Ngoja, baba lao uko wapi? Kama ni Joy, kama ni sijui jina lake. Tulieni hapo. Tulieni hapo guys, subirini hapo hapo. Inaonyesha vibaya, ngoja ni huyo huko, huyo guys, huyo huko, huyo huko. Natumia simu baba lao, huyo huko na dread zake huko nyuma, huyo huko. Ni nani huyo? Si huyo huko? Ni Mkenya, ndio yuko Kenya. Huyu ni nani? Saga Thoni Joy. Ngoja niandike hiyo jina ti ngoja hii jina kama ndo hilo. Ngoja subirini hapo hapo, inabidi niingie huku niandike, nijue kama ndo yeye ambao mnasema. Saa Gathoni Joy. Ndo huyu. Ndo huyu, nafikiri ndo yeye, ndo huyo. Sasa
chai legiti menifikia guys. Huwa mina monaga hapa TikTok. Sina ubaya na mtu guys. Mina lina mwaga chai ambao nimeletewa. Sina ubaya na mtu yoyote ambaye nalikuja kuletea roho mbaya, choki na roho mbaya hapa. Mina kushangaa. Mimi naongea kitu ambacho nimeletewa na kina ushahidi. Sio mimi kwamba na kuattack. Hapana, mimi simuataki mtu. Mimi na mwaga chai na kuondoka zangu. Katika kukaa zangu bwana, ikaja huyu japa sijui anaishi na demu, I don't know. Anaishi na mwanamke, si ndio? Kama ndoa itaharibika leo, family lie. Mimi kazi yangu ni kumwaga nani? Tis not him. Tis not him. What do you mean? Si huyu hapa na miwani au? Huyu ni nani? Bwana si, thank you M. Jamani, hemu nisogeze mbele, labda macho yangu yanaona ubaya. Tulieni hapo hapo. Inawezekana nimezeeka na sijui. Jamani, si ndio huyu? Picha nyingine ambayo nimetumia iko wapi? Si nimetumia picha nyingine, huyu hapa. Tazoleni comment section, mna vierere kachupia Dana Rose. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Hii ni picha nyingine nimetumiwa. Huyo ni nani? Simjui, ndo nawauliza nyinyi. Unajua ndio mnanichelewesha. Sasa katika kukaa kwangu zangu bwana, nimefuatwa inbox huko. Nikaambiwa chai ya moto, chai ya moto, chai ya moto. Nikaambia ehe, eleza. Akanambia bwana, nimeingia kwenye aliletea hii chai ni mwanamke. Ngoja kwanza ni babalao arudi tuse tukaanguka. Aliletea hii chai ni mwanamke. Huyu mwanamke kanambia bwana Boskan, na kuaminia katika chai legit, wewe ni mmoja wapo. Nimekaa na huyu aliletea sasa ni mwanamke ambaye ni demu wa mshikaji mwingine. Kiswahili nacho natumia. Ngoja nitumie Kiswahili chepesi. Aliletea hii chai ni mwanamke ambaye ni demu wa chali rafiki yake ya huyu Safi Sagadoni. Ameingia, ametumiwa na yeye pia. Unaambiwa katika kupekua pekua kuna vitu alikuwa havielewi kwa boyfriend wake. Mwisho wa siku huyo boyfriend wake na huyo Sagadoni wana mazoea mengi ambayo hayaeleweki. Wana mazoea ambayo si ya kawaida. Sasa basi kukawaka moto. Mungu naye ni nani? Unajua siku zote Mungu akitaka kuwaibisha anakuwaibishaga tu mchana kweupe. Leo mimi natumiwa video, mwanamke ameniambia nimelia mpaka nimechoka, aibu nimebeba mpaka nimechoka, lakini Boskan nataka umwage hiyo chai. Mwisho wa siku wakapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hata huyo girlfriend wa huyo Sui Gadoni, Sui nani sielewi, naye apate hizo habari. So chai ile nipata hii hapa guys. Ngoja niwaonyeshe. TikTok mtakuja niua. Sasa hapa ni boyfriend wa ule kijana na Ugadhoni kama mnavyoona hapo. Wameingia kwenye ngoja sasa. Ngoja ni watafsirie vizuri. Hapo wapo wanaingia kwenye lifti. Wakiingia kwenye lifti, kabla lifti haijafunga, ule boyfriend wa ule jamaa na huyo jamaa mwingine wakaanza mambo yao. Kwa umbali sitaki kusogeza mbele, unajua nafikiri mnaona nyinyi watu wazima hapa, hakuna watoto. Mnaona mambo ya busule, mnayaona mambo huko. Hapo ni kwenye nani, inaitwa nini, inaitwa nini guys, kwenye kwenye lift mambo ndo hayo, mambo live. Ngoja nirudishe tena. Hawa hapo wanaingia kwenye lift. Huyu nani, huyu jamaa mwenye rasta akamvamia mwenzie.
alivomvamia wakaanza kunyonyana, wakaanza kupeana vya kupeana. Baadaye wakastuka, wakahisi kama kuna mtu anakuja, mlango unafunguka. Utaona wanastuka kidogo, mmoja anakaa pembeni, mwenye rasta anasogea pembeni, mlango wa lifti ukafunguka. Aya, piganeni comment section, wasikuletewe kitu. Ukiona kuna mtu anakuletea vurugu, wewe unapigana naye, usiogope, hakuna kukublock. Pigana na yeye mpaka kieleweke, usijali. Sitaki kuendelea mpaka mwisho, mambo ni evidence. Sitaki kuendelea mpaka mwisho kwa sababu account yangu naipenda sana. Unakumbuka kwamba jana tulipewa restriction na tukapewa si namna gani? Mwisho wa siku leo manager wangu aliingia tu kwenye account akavitoa, akaniambia kuna watu walikuwa na kuripoti, tena ni watu wawili. By the way, nimewajua siku ya kuwakanyaga, nitawaambia nilete na evidence. Hiyo ndo habari imenifikia, mwenye alioniletea chai, chai nimeshamwagwa, dunia imekwisha. Sina ubaya mimi na simpigi mtu vita. Guys, yote ambaye namwaga chai hapa, si kwamba nina vita na wewe. Hapana, mimi naleta chai ambayo nimepewa, afu nimepewa na mwanamke ambaye ni mtu wako wa karibu. Thank you. Tunaenda sehemu ya pili. Tunaomba tu focus. Inasemekana yule mwehu. Guys, comment section, naomba tu focus. Nimeshatoka nilipotoka. Sawa? Na focus. Nikisema focus, tuna focus. As long as mimi nimeletwa China mwaga, mambo ya kubishana, mtabishana huko FYP, si hapa kwangu. Yes. Tumeelewana? Nikisema tuna focus. Nyie ambao mnasema sio yeye, mnataka nilete tena nianze kuapprovia hapa account yangu iende. Kumambuzi nyinyi. Kuma mamayo, nianze kuleta tena hapa niwasogezee ni kuapprovia. No, siku hapa kumfurahisha mtu. Mimi niko hapa kumwaga kile ambacho nimeletewa. Sikuwepo walipokuwa wanafanya mambo yao. Sikuwepo huko. Mimi nimeletewa na mimi nawaletea. Sasa mambo ya kubisha sio yeye. Leta kinembe yako tuikague. Tujue kama una mavuzi hapa. Naomba ni focus. Thank you. Tena I'm sorry, ni mwacharaza kidogo kwa akili yenu mbovu. Inasemekana akili ni nywele, kila mtu anazaa kwake. Narudia tena. Inasemekana akili ni nywele, kila mtu anazaa kwake. Sasa basi, kimeumana kuumana. Unaambia hivi karibuni safari ya kwenda Kenya imewadia. Na atakwenda Kenya kwa njia kwenda kusalimia wazazi, lakini ndo wasalamu. So kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Achukue mtoto kwa sababu kuna mtoto alizaa na mzungu. So huyo mtoto huyo amchukue, ampe mzungu alie mtoto wake, yeye arudi alipotoka. Au apewe sehemu ya kuishi. Kwa sababu ile nyumba ambayo wanakaa, unaambiwa ni kwamba hiyo nyumba inalipiwa kidogo kidogo. Na mshahara ambao mwanaume alikuwa anaupata zamani, sasa hivi umepungua. Badala ya kufanya kazi masaa 8, anafanya kazi masaa 4. Kwa siku zimepungua na mshahara umepungua. Kwa afford mambo sio mazuri. Kwa hiyo sasa basi, mnapomuona mtu anda kudanga huko, kuzunguka huku na huku, mjue kwamba njaa inamsumbua, hali si shwari, mambo ni mengi masaa ni machache. Kwa hiyo sasa basi, tiketi ya kurudi mjini Nairobi imekaribia. Yes, tutaenda Nairobi kwa njia kwenda kusalimia wazazi, lakini itakuwa wasalamu. Sante sana. Na kitu kingine, amekuwa mkaidi sana. Amesema yeye hataki kurudi kule kabla hajapata ele makaratasi ya kumpeleka na kumrejesha ndani ya nchi ya Ulaya. Mnaelewa? Kumbuka ele makaratasi, kumbe mdomo wote ule, ele makaratasi bado hajapatikana. Mimi nimeshangaa, nimeogopa. Kumbe siku zote unapiga midomo na kuonea watu wivu, kumbe makaratasi huna. Makaratasi kama haya huna. Unachekesha wewe bwana. Unaambiwa
Mwanaume amekimbia kimbikimbi na kusema hakuna kazi zinafanyika ndani. Nyumba ni chafu, watoto hawaogi, hali si shwari, yani ni kubaya kubaya. Unaambia hata siku hizi alikuwa yani ana, mambo yote yamehamia ni social media. Wanaongea ni matusi, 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 mpaka watoto wanaongea lugha zingine ambazo mwanaume haelewi. Mwisho wa siku akimuuliza mwanamke, hii neno ni nini? Mwanamke anamwambia, mbona haya ni matusi? Umeyapata wapi? Mwanaume anamwambia, nimesikia mtoto akiniambia. Sasa wewe unafundisha watoto wako tabia mbaya. Mambo ni mengi. Kuna safari watu wameenda kwa malaika wa mbinguni kuomba misaada. Guys, maji yamefika hapa. Maji yamefika hapa. Kumbe fitina na roho mbaya mlizokuwa mnaziona kipindi chote. Guys, siku zote adui akitaka kukuchukia, anaanza kukuchukia kutokana na hali ya maisha uliokuwa nayo. Mtu yoyote anayekuchukia anakuchukia kwa sababu umemzidi. Kuna kitu wewe umeimprove kwenye maisha, ndio maana amekuzidi, ndio maana anakuchukia. Mtu anakuchukia from nowhere, hakujui. It doesn't make sense, guys. Yani Sakina from nowhere, Sakina huyu hapa hajanichukia from nowhere, haiwezekani. Lazima kuwe kuna kitu, kuna asbabu. Kila kitu kina sababu. Hata kifo kinachomua mwanadamu kina sababu. Lakini siku zote asidi pia hanaga sababu. So siku zote ukiona unaendelea kwenye maisha, unafanya vizuri, ujue maadui wataongezeka. Ukiona umeharibikiwa, mambo yako haendi, ujue utabaki katikati. Siku zote unapofanya vizuri ndio unapoonekana. Sijui tunaelewana hapo. So ina maana zile bitterness na chuki na roho mbaya, watu wanapitia depression, watu wanapitia mambo magumu chini ya maji. Watu wana hali mbaya. Mtu akitumiwa roses hapa mngana, mwizi. Kumbe pia anaitamani. Kumbe na hiyo roses anaitamani. Sasa unajiuliza ubaya unatoka wapi? Chuki inatoka wapi? Inakuwaje mbona unanichukia? Hakuna sababu. Kumbe ni neema tu na nyota. My friend, nyota inatafutwa. Na kutafuta kwake ni maombi kwa Mungu. Mabilionea wako TikTok hapa. Bila pesa zao hapana tambua. Ni mabilionea bila kurusha mapesa yao. Hatuwajui, hatuwajui, but kuna watu hawana kitu hapa, wakina Nyako, wakina nani, wako watu wengi tu hapa ambao tu ukweli usemo wenye content zao hawana pesa, lakini wakijitokeza wakiongea dunia nzima inasikika. Hiyo ndio inaitwa grace, hiyo ndio inaitwa nyota. Sasa kumbe tayari mambo yameshafanya mchimba kaburi uingia mwenyewe. Sasa angalia chuki na roho mbaya ambao umeiwekeza juu ya mwanadamu mwenzako. Unataka kurudishwa Kenya. Unaishi maisha magumu. Kwanza kufagia nyumba uwezi. Akili ni nywele, kila mtu anaza kwake. Chekesha. Wewe ujione huruma. Angalia unavyopitia hali ngumu. Angalia namna leo mnabadilika kuwa samaki, mnakulana nyewe wenyewe kwa wenyewe, yani. Mmekuwa samaki mnatafunana wenyewe kwa wenyewe. Aki ya Mungu, mtakufa vibaya, depression zitawaua. TikTok wa kuendi hivyo. Naomba ni focus, guys. Twende kwenye faili jingine. Hey, mambo ni mengi, guys. Tapuru, tap tap the screen. Tapuru, tunacheza na live goal. Lazima ni wakumbushe. Kila gari inaoendeshwa barabarani lazima iwekwe mafuta. Tucheze na live goal mdogo mdogo hapo, tukitaptapu na kushare. Mambo ni mengi. Vijana wawili wakamatwa Nairobi kwa njia kutakatisha fedha kupitia njia ya gift. Vijana wawili wakamatwa na polisi wa Buruburu kwa njia ya wizi wa kutakatisha pesa kwa njia ya kutumia gifti. Sogeni kichi cha mbele ni wape habari kamili. Sogeni kichi cha mbele, guys. Hamtapuru. Ngoje ninywe guarana kidogo.
bwana, nimeshtuka, nimeshangaa. Sogeni kiti cha mbele, sogeni kiti cha mbele. Musinu wewe auro, usinuze kuna nini? Cheza na live goal afu niulize. Unaniuliza hata kutaptapu hautapuru, unaniuliza kuna nini? Kuna watu wananyolewa mavuzi hapa. Guys, msistuke kuanzia leo. Kuanzia leo. Msistuke na levels za TikTok. Mtakufa vibaya mkianza kustukia levels za TikTok. Vijana wawili wakamatwa jina, mambo vipi rafiki yangu? Wakamatwa nchini Nairobi au mjini Nairobi? Mjini. Kwa kosa la utakatishaji pesa kwa njia ya TikTok. Mimi naye nikasema siwezi kukaa chini, lazima nilete chai. Nikaingia front mpaka chini ya kitanda. Hawa vijana ni wakina nani na pesa ilitoka wapi? Kuna mwanamke yuko hapa TikTok guys, anatisha, ana level kubwa bala. Kumbe bwana, hey, hizi gift nyingi zinazotumwa. Unashangaa mtu mmoja ana uwezo wa kunani, wa kufanyaje? Wa kutuma magift milioni mbili, milioni tatu, milioni kwa mtu mmoja tu, hatumi kokoti. Unajiuliza kuna nini? Kumbe bwana ni biashara. Leo sasa ndo nimepiga sign. Excuse me. Hiyo ni soda hiyo, msinipigie kelele. Hiyo ni soda na nipigisha kelele hiyo. Imesababisha na nani? Nani ananipigia? Kumbe bwana, mambo ni mengi, masaa ni machache bwana. Unaona mtu ana level 40, 45, level 50, ukimwona unatetemeka, vinembe vinacheza, makeli anapumua, unajiuliza Mfaransa anasema qu'est-ce qu'il y a encore? Qu'est-ce qu'il y a? Kitu gani kinaendelea hapa? Ukimwona tajiri huyo, bosi, tajiri. Kumbe bwana, watu wanafanya kwenye kazi za hizi mambo za manasi hawa. Tena wengi ni manasi, sitaji jina. Wengi ni manasi, wanafanya kazi ya mambo ya care. Wanaenda kwa wale wazee, wanaiba kadi zao, wanaingiza kwa njia ya kununua gift. Hizo gift zinachukuliwa, zinatumwa hapa TikTok, wanakuwa wameelewana na yule mtu. Yule mtu ambaye wameelewana anachukua 10%. Anachukua 10%, pesa yote nyingine inaenda kwa ule jamaa aliyotuma gift zake. Kwa level inapanda na pesa amepata. Sasa nyinyi mnashangaa mtu amepelekwa ranking. Huyu mbona yuko ranking kila siku? Guys, watu wako biashara. Biashara, makofi kwao. Unajiuliza mbona yuko ranking kila siku? Mbona wewe anampeleka ranking huyu? Kila siku watu wako ranking. Guys, mambo ni mengi, masani machache. Nyingi zinazochukuliwa, thank you my love. Nyingi ambazo zinachukuliwa guys ni za wagonjwa ambao ni wazee. Ma credit card ya wazee ambao wapo mahospitali. Wanaumwa siku nyingi hawaelewi. So hata wakienda kufanya uchunguzi guys, haonekani pesa, kumbe pesa kwa Afrika. Sasa vijana wawili ambao mnawajua hapa TikTok, walikamatwa jana usiku. Walikamatwa jana usiku. Baada ya kuwashika hawa vijana, mmoja yuko kivyake vyake, hawa wengine wanakaa kwenye kundi. Lile kundi TikTok wananiambia ni verify. Ni nini kwani? Aya, nime verify. Unajiuliza ni nini naendelea hapa? So wale vijana unaneka kwenye live nyingi wamekaa. Boskani, Roses, wanapiga kelele. Katika lile kundi kuna mmoja na aliyefanya hiyo biashara ni mwanamke. Yuko hapa TikTok. Sasa yoyote ambao unajua unahusika, fanya haraka. Kawatoe wale vijana wa watu. Angalia TikTok zao, hawawezi kugift tena kwa sababu tayari zimeingia minus. Kumbe wamewakamata vipi sasa? Sogeni kiti cha mbele niwaambie wamewakamata vipi. Sogeni hapa mbele niwaambie waliwakamata vipi sasa. Unaweza ukajiuliza how? Sogea kiti cha mbele hapa. Tap
Shapuru, sogea kiti cha mbele haraka haraka, sina mwe, sina nani muda wa kupoteza. Fanya haraka haraka, sogea kiti cha mbele. Sawa. Makofi kwenu mlosogea. Sasa basi, kumbe kinachofanyika, unakuta ule mzee au ambao wameibiwa pesa, waki, ile pesa inapotafutwa haipatikani, mwisho wa siku banki wanafuatilia, wanasema hii pesa imepita kwa njia ya TikTok. Kumbe bank wana uwezo wa kuja kukabana na TikTok. TikTok inarejesha zile pesa zote, zinarejea kwa ule mwenye pesa zake. Sijui mnanielewa. Then huyu ambaye alituma masimba au ambaye alipokea, yeye ndo anadaiwa. Kwa hiyo hawezi kugifti sehemu yoyote mpaka alipe zile coins. Kama ni milioni moja, ni milioni moja. So unakuta watu wengine mpaka wanafungua account mpya, wanakuambia account haitaki kugift, ina tatizo. Kumbe iko minus, inadaiwa mamilioni mamilioni. So akitaka kugift ni lazima arichaji, na akirichaji tu TikTok inachota, anakuambia umelipa deni kidogo, lipa tena. Umelipa kidogo, lipa tena. Ndio kunavyoenda hapa TikTok guys. Ndio wale malevo mnayaona makubwa makubwa. Yes, ni pesa za credit card za wizi ambazo wanaibia wazee, wamama ambao ni wagonjwa, na wengi wapo kwenye ni manasi. So vijana wawili wamekamatwa, kijana mmoja mnamjua, sitaki kumtaja, mwingine ni kwenye kundi la watu wengi ambao ukiwatumia taroses unasikia hey, boskani wanashangilia. So wamekamatwa already. So TikTok ina mambo mengi sana. Usitamani maisha ya mtu, ukatamani kuona kila kitu cha mtu, mkundu kwa kuwasha tarimbo likapanda, kinembe ikacheza, hapana. Tumia akili my friend, hapa ni kubaya. Ni kubaya. Ukija vibaya utapasuka kinembe. Ukija vibaya tarimbo litakatwa. Wacha tamaa. Watu ni wezi hapa. Na wanaotuma, kuna ambao ni halali, wako legit. Utaona wanasonga mdogo mdogo, lakini kuna ambao ni kubaya. Waalaikum salaam. Ni kubaya kubaya. Nafikiri tumeelewana. Tumeelewana. Huyo wanawake ni wanawake wa US. Na siku zote, kabla sijaendelea, niwape tu kisanga kidogo. Guys, mwanamke yoyote au mwanaume yoyote ambaye wewe Queen Bossy, Wachana moderita wangu, wakikumute sio kulalamika amekumute, unamchokoza mwenyewe. Wachana jamani machine. To focus. Nikikwambia mpigane comment section, ni mpigane mpaka muuane. Lakini simaanishi uniguse mimi au moderita wangu. Watakupiga block ya mkundu kiende. Kumbane maisha yaendelee. Sina ubaya na kutaarifu tu mapema. Naona mnaatakiana hapo. Aya, ni focus mbele. Akimtaniua. Ya. Sasa basi, mambo ni mengi, masando machache. So nimeshasoma comment yako already, sawa, pole. Sasa mambo ni mengi masani, naomba ni focus nitoke huko, as long as mmeshaelewa kitu gani kinaendelea kwa hii TikTok. Mmeshaelewa kinachoendelea. Sogea kiti cha mbele hapa. Naomba niende next. Kapuru guys, tap the screen. Inasemekana yule tajiri yenu mwenye miwani kama ya kobe. Sijasema ni nani. Yule tajiri yenu mwenye miwani kama ya kobe, inasemekana anakaribia kumpeleka samaki Ulaya. Hizo ndo habari zinazoendelea kwenye chini ya maji. Ndugu yenu anataka kupelekwa Ulaya. Ndugu yenu anapelekwa Ulaya. Yule tajiri mwenye miwani kama ya kobe yule, anataka kwenda baharini kumchukua yule samaki ampeleke Ulaya. Unaambia anaweza kazi anaiweza. Kumbe baba lao koma. Hiyo chai itakuchoma.
koma babalao. Babalao koma yo chaita kuchoma. Yo, yo, yo. Unaambia tuko kwenye process ya kutafuta visa, my friend. Unaambiwa tupo kwenye process za kutafuta visa, baba lao ni nini lakini? Baba lao kienda jela mimi simu. Bado nimegi masali machache. Sasa basi, unaambiwa tupo kwenye process za kutafuta visa, kwa hiyo tajiri mwenye miwani yake kama ya kobe hivi karibuni anaanza process za msaada wa kumsaidia samaki kumpeleka Ulaya. Unaambia samaki anajua kazi, alionyesha ufundi. Kumbe kabla samaki hazijapelekwa nani kwenye nchi ya ng'ombe nyingi, ilishaanza nani mambo mengi. Mshaelewa, sitaki kuongea vitu vingi yani. Kwa hiyo samaki muda wote mkiona kwenye udongo mtakatifu, msije mkasema sikuambia. Mambo ya visa ndio yapo baharini. Mambo yanaenda, mambo ni mbele kwa mbele, yani kama CCM. Mambo ni mbele kwa mbele, TikTok ushindwe wewe tu. Mambo ni mbele kwa mbele, twende nalo. Naomba ni focus, nitoke huko. Faili jingine. Mambo ya waganga sasa. Tunaenda kwa waganga. Ni kweli watu tunarogana hapa TikTok. Inasemekana yule mrembo wenu mkiandika jina na kublock. Inasemekana yule mrembo wenu mnayempenda zaidi, mambo si hali, mambo yake yamebadilika. Mambo yamekuwa kama nani, darubini ya shepanze. Unaambia nyota is nyota ring. Akafanyaje? Akaanza kupiga simu kwa mganga. Alivyopiga simu kwa mganga akaambia nyota yangu imebadilika, watu si kama zamani, tatizo ni nini? Akaambiwa nyota yako ambayo ulikuwa unaitumia siku zote si ya kwako, unatumia nyota ya mwenzio. Sasa nifanyeje ili nirudi kama zamani? Au ni maongezi kati yake na mganga sasa. Na wapaza ndani sasa. Akaambiwa inabidi ufanye chini juu, uwe una ukaribu na yule. Namna gani? Ukishamkaribia mwisho wa siku, hakikisha umepata kiatu chake. Kiatu au soksi. Ukishapata kiatu au soksi, utufahamishe inakuwaje. Sasa basi, mambo ni mengi, hivi ninavyoongea na nyinyi, kiatu kinatafutwa, soksi inatafutwa, lakini by the way, huyo mwingine pia anaishi mawinguni siku hizi, anaishi mbali. So kupata hicho kiatu na soksi itakuwa ngumu. Tukae rada, mtaona mambo ni mengi. Lakini mambo yapo kwa mganga. Macho yenu tu yawe karibu. Kumbe kuna namna watu wanatumia nyota za watu wengine. Mimi nilikuwa sijui. Guys, mimi simwataki mtu na mwaga chai ambao nimeletewa. Hizi hapa. Mimi nikileta naandika na ukinipa evidence najua. Mimi mpaka voice note ya mganga ninayo. Na sauti ya huyo nani ninayo. Kwa hiyo nimepata kila kitu hapa. So kumbe tunarogana hapa. Hebu ngoja ninaamini kajizindike. Kama kurogana msije mkaniroga mimi. Naomba ni focus. Next, dunia haina siri. Duniani siri ni ya kwako peke yako. Akiingia mtu wa pili, siri sio siri tena. Inasemekana hivi, habari za uhakika kabisa. Babalao, are you ready? Inasemekana wa Mtombezi aliongea juzi, sijui ni nani, aliongea juzi na mama mmoja hivi mtu mzima ambaye ni rafiki yake sana wa karibu. Chai ya ndani kabisa. Wa Mtombezi aliongea na rafiki yake wa ndani kabisa. Na huyo rafiki yake ni mtu mzima kidogo. Maana yake age go. Nikisema age go unaelewa. Ehe. Wakaongea wakasema inabidi sasa hivi tucheze kitu ambacho kinaitwa act. To act kwamba mambo si mazuri, mambo ni hohehahe, ili tufunge safari tuende huko kwa Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni wa TikTok, tumwambie mambo si mazuri ili tupate pesa zingine, niweze kukulipa deni lako, niweze na kufocus na mambo mengine. Imagine ile pesa ambayo nilikuwa nimepigia mahesabu yote imeisha na bado nadaiwa, na kwamba
ile nini ya barabarani haipo tena, barabarani haifanyi kazi tena, kwa hiyo mambo yamepaki, hali ni ngumu, chini ya maji ni kubaya, kumekauka, mipango inapangwa, yani mpaka naogopa, mpaka naogopa. So najua wengi mtakasirika, oh Boskani, oh ah, msikasirike. Mimi kazi yangu ni kuleta kile ambacho nimeletewa. Kazi yangu ni kuleta. Ukikasirika utajua mwenyewe. So, kwa hiyo mkiona watu wamefunga safari wameenda kwa ufalme wa mbinguni, ujue kilichowapeleka ni kwenda kuchukua pesa zingine, na hizo pesa kuna kulipa madeni umo umo. Hapo hapo na hizo pesa kuna namna ya kujikimu kimahitaji ili kuondoa ile nani barabarani na mambo mengine yani. Ukiandika jina la mtu moderator kaeni rada, una block takataka. Thank you. Nimeshatoka huku na focus mbele. Next. Leo sina haraka leo. Na nawakumbusha pia live goal tucheze nayo guys. Tucheze na live goal. Tuache kuchelewa chelewa. Wacha chuki na roho mbaya, twende nalo mdogo mdogo. Next ndio hiyo. Hapa niliandika huyo hapa. Mcheka kidogo ulipo. Guys, sogeni hapa mbele. Guys, inasemekana. We, kumbe ilikuwa ni ukweli. Unajua nilikuwa sina uhakika. We, nimeogopa. Kumbe rais wa Matanga na ule macho manne, kumbe walikuwa ni wapenzi kweli. Na rais wa Matanga alikuwa mpenzi wa ule kino kifupi. Aya. Mimi nimestuka. Na baadaye kumbe kino kifupi na huyu macho manne ni maadui kumbe. Kisa ni rais wa Matanga. Aya. We, mimi sielewi. Mambo yakaenda, unaambia macho manne akaenda kumlilia rafiki yake. Akamwambia, unajua mimi nampenda rais wa Matanga lakini anipendi, na unajua mimi nina pesa nyingi, naishi majuu hapa, majuu manake ya nani ya Gulf, mambo ni mazuri, kwa hiyo hanisikia nione, labda amerogwa. We, si akaendwa chini ya maji. Baada kufikiwa chini ya maji, mwisho wa siku sasa rais wa Matanga kumbe na mambo mengi. Kumbe rais wa Matanga alikuwa anamtaka mpaka yule sura chapati. Yaani Mungu yo. Yo. Babalao, supunguze na wewe chai unamwaga chai na chai ni ya moto hii. Focus. Nimeambia ni focus yo. Sasa ukumbuke sasa yule macho manne na huyu sura chapati walikuwa ni marafiki sana wa kutupa. Guess what? Sasa hivi ni maadui balaa. Ni maadui wa kutupa na wote wanatoka nchi moja. Imagine ni maadui. Kisa nini rais wa Matanga? Tarimbo itaua watu. Kinembe inatoa moshi jamani. Kubaya ni kubaya, tarimbo na kipochi manyoya vinavyopatana, lazima vumbi raruke, ugoro unuke, samaki zije, karoti zifanye kazi. Simna mambo hii TikTok. Simna mambo nyinyi. We. Hey. Sasa basi. Mimi nilikuwa sielewi. Kumbe mambo ni mengi TikTok. Unaambiwa sasa hawaelewani, hawapatane. Okaro upo? Aya, watu hawaelewani, hawapatani, kisa tarimbo na wako nyi, na walikuwa ni marafiki hivi. Na kwa nini mnataka kuchangia na wote ni marafiki?
si utafute wa kwako. Mmoja na su ushakuona sura ya Ochoti? Kwanza Ochoti alienda gapi siku hizi? Bwana Eric alienda wapi? Unajua Ochoti anaitwa Eric Nancy aka Nancy. Eric aliendaga wapi? Anyway, hiyo nitoke huko ni hame kidogo. To focus. Yani, sogeni kiti cha mbele hapa. Sogeni haraka. Mbona hamtaptapu? Na mbona mchezi na live goal? Mnasumbua bwana. Tumalize live goal mara moja. Ajitokeze tu kiumbe wa Mungu. Ajitokeze kiumbe wa Mungu mwenye kujiamini. Ambaye ni team white, team roho safi popote ulipo. Ajitokeze, amalize na hiyo live goal tuendelee. Unajua leo nina mood ya kumwaga chai mpaka kiyama. Leo mna bahati leo na mimi. Sasa basi nasoma Boskani. Nikueleze, nasoma maandishi hapa sasa. Boskani mambo. Sasa subiri nikupe chai. Unakumbuka pale kwenye ile game ya yule mpasuka macho? Uliona watu walipanda hapa kwa guesti. Sasa ulinotice kitu kwamba yule mwingine na huyu hawakusalimiana wala kuongea. Tatizo ni nini? Hem, nipe chai. Aleni tumei chai sasa. Unataka kunigombanisha na watu. Uleni tumei chai na mpaka nikaandika unataka kunigombanisha na watu ambao na wapo. Anyway, tulisemaje juzi? Tuliapa tukasema kila mtu afike kivyake. Ni legit na ni jamaa ni machine. Ni legit lakini naogopa na ianzaje. Mimi mwenyewe naijua. Lakini naianzaje kuizungumzia? Hanitaki mema. Hanitaki mema huyu. Ni ukweli. Kwenye game ya mpasuka macho huko kulikuwa kuna mambo mengi yalitokea. Na huko by the way, siku na mimi ndo nilijua watu wangu wa karibu ni akina nani. Anyway, nilijifunza unajua mimi TikTok nimeshajua watu wangu ni akina nani ambao niende wapi nirudi wapi. Kwa mpasuka macho bwana kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea. Mmoja wapo mpasuka macho baada ya kushinda game alipandisha watu pale. Baada ya kupandisha watu sijui niongelee au niache. Niongelee au niache, lakini itanitia mashakani. Ni yani itanitia ubana watu ambao unajua mimi kazi yangu ni kwa mfano mtu ameileta nimeiandika. Nikizungumza italetea mabalaa. Okay, ngoja tu niwape tu ukweli. Basi sawa. Nizungumze au niache? Moderators, hebu niambieni hapo. Niachane nayo isi, unajua naona kama italetea mambo. Moderators, hebu semeni hapo. Okay. Moderators, mmenisaliti. Hamtaki kuongea. Moderators, mmenisaliti. Hakuna hata ambaye anataka kuniambia hata kitu. Sema yote. Haya, moderator mmoja kashajitokea, kajilipua. Kuna moderator kajilipua. Sasa basi ni kweli. Hii chai ni legit. Sura chapati na nani hawaongei ni kweli, sio marafiki tena. Na yule wa US sio marafiki tena. There is a reason why. Sitaki kuingia deep down na ndio maana hawakusalimiana. Kila mtu alikuwa kivyake. Kila mtu alikuwa kivyake. Kumbuka walikuwa ni marafiki sana. Walikuwa ni marafiki sana sana sana. Lakini mambo yakaenda senege mnege, mambo yakaenda vyoto vyoto, mambo ndio hivyo. Mambo yakaharibika. So sura chapati na binti yetu
hawaelewa kila mtu yuko kivyake, kila mtu ana mind business zake hivyo. Yani nafikiri tumeshaelewana guys. Sara Ukindo kaingia. Sara umeniongopea. Hey, ila sio mbaya, haina ubaya, ngoja ni focus. Kwa hiyo mambo ndo hayo. Okara yemu niache. So hawaelewani, ndo hivyo, hawaelewani hata kidogo, kwa sababu iko hapa. Anyway, wewe ni wape tu ukweli. Ipo hivi, mimi mara nyingi huwa naendaga kwa huko, naendaga huko kwa kina nani, kuchini huko. Sasa siku ya siku Hasidi ana sababu. Sura Chapati na bosi wake wakasema kwa kuwa pia wao wanaendaga huko na wanarusha malayo ni huko, Boskani baba lao kubwa la maadui hataki kukanyaga hapa. Boskani anatakiwa ablokiwe. Hatutaki kumuona hapa. Kumbe mimi ndo niliwa block. Kumbe inauma. Sasa basi, ndugu yangu yule naye akamwambia, huyu sijakosana naye, huyu Boskani sijakosana naye, sasa nitamblock tu from nowhere. Mtu ambaye anakujaga tu kwangu nani, hana hata ubana mimi. Akaona hawezani. Alivyosema hawezani, ndio hivyo ugomvi ukaanzia hapo. Unajua ile nani, wale au majamaa au huyo Sura Chapati na huyo Mungu wake huyo, ni wale watu wana elimu nani, yani wanachu, yani kama wewe ni adui yangu na yule, kama wewe ni rafiki yangu na yani kuelewa tena nini, yani si ni waeleze vipi yani. Yani kama wewe ni rafiki yangu, tukimchukia yule na lazima utamchukia by fire by force. So ugomvi ulianzia hapo na mambo mengine mengi ambayo niliyapata. Na ukumbuke walikuwa ni marafiki, sasa hivi sio marafiki. Huyu Macho Manya ni rafiki wa yule kule, lakini before hawajagombana walikuwa nasengenyana. So voice note nimezipata, nimebaki mdomo wazi. Mambo ya magrupu haya sio mazuri, kuna shida mahali. Tangazo, naomba ni focus. Inasemekana mpenzi wa Malimbuzi aka rais wa Mazuzu, leo nimepata chai Malimbuzi alienda kutahiri kwa mara ya kwanza. Habari tulizozipata leo, tumepata habari Malimbuzi rais wa Mazuzu alienda kutahiri juzi baada ya kupata mfanyakazi wake ambaye ni mpenzi wake wa sasa hivi kwamba hawezi kula nani itarimbo yenye ganda. Akamshauri lazima apelekwe hospitali, akakatwa ile kitu. Kwa unavyoongea na nyinyi, Malimbuzi aka rais wa Mazuzu ametahiriwa. Asanteni sana. Kwa hiyo anauguza kidonda. Kwa sababu matusi yalikuwa ni mengi. Yes, na ndio maana na hasira. Ndio maana mkimwona sasa hivi ana hasira, ana mambo mengi, utafikiri mwanamke yuko period. Mwanamke akiwa period au akiwa ana mimba, mnaonaga mambo yanavyokuwa. Hata sisi wanaume tukitahiriwa tunakuwa bitterness. Yaani hasira zote nataka kumalizia kwa watu. Yes. Ndio maana. Kwa hiyo Malimbuzi ametahiriwa. Kaeni rada, huo ndo chai iliyopo mezani sasa. Anyway, inawezekana hicho kingozi akapelekea bosi wake, kwa sababu nasikia ni biashara pia Dubai na India na Lebanon. Inawezekana hicho kingozi cha tarimbo kikasafirishwa huko. Tunaomba tu focus. Mbona mtapuru guys? Tumalize live goal guys. Tumalize hiyo live goal. Hey, sogeni mbele. Sogeni kiti cha mbele guys kabla kijaumana. Na leo nimekaa muda mrefu. Sikaji muda wote huu. Sogeni mbele hapa. Sogeni kiti cha mbele basi. Siamtaki kusogea, siamtaki kutaputapu na kusogea kiti cha mbele. Sogeeni, ngoja niwaonyeshe.
So thank you so much, guys, for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so you don't fail any time I post a new video. Thank you so much, and I'm going to see you on my next video. Goodbye.